Kama maeneo mengine nchini na duniani, wakazi wengi katika kaunti ya Trans Nzoia wanahangaika kupata matibabu ya saratani. Hii ni baada ya kugundua wanaugua ugonjwa huo wakiwa wamechelewa. Kiwango cha 50.1% cha umaskini katika kaunti hii pia ikiwa kikwazo kwa wakazi wengi kusafiri hadi maeneo yenye vifaa vya kukagua saratani. Washikadau katika sekta ya afya wakiitaka Wizara ya Afya kufungua vituo kadhaa mashinani ili kuondolea dhiki kusafiri mwendo mrefu kupata huduma hiyo muhimu. Katika kaunti yetu ya Trans Nzoia tumegundua kwamba haya magonjwa ambayo yamkizani yameongezeka sana, haswa sana saratani. Kaunti yetu tayari tuko na wagonjwa zaidi ya 10,000. Takwimu zinatuonyesha kwamba wanawake wengi wanaweza kuathirika kwa ajili ya hii saratani, na kulinganisha na saratani ya matiti, hii ndio namba 2. Aidha, wadau hao wanawataka pia wakazi, haswa kina mama, kufika katika vituo vya afya ili kufanyiwa vipimo vya saratani ya uzazi, kwani ugonjwa huu hutibiwa kwa urahisi katika stage yake ya kwanza. Ni kuwa wamama hawajaweza kujitokeza kwa wingi kwa sababu bado hawajapata ufahamu zaidi kuhusu umuhimu wa kukuja kukaguliwa, kujua hali yao ya afya ama hali yao ya cervical cancer. Na wale wote ambao wanahusiana na mashule, especially walimu wetu mashuleni, tuendelee kuhimiza watoto wetu ambao wako na umri wa watoto wetu wa kike ambao wako na umri wa miaka 10 waweze kupata chanjo ambayo inaitwa HPV, kwa sababu kupitia kwa hiyo chanjo ya HPV tutaweza kuwasaidia kuzuia ugonjwa wa saratani ya kansa ya njia ya uzazi. Haya yanajiri huku takwimu kutoka Wizara ya Afya kaunti ya Trans Nzoia zikionyesha kuwa zaidi ya 70% ya wakazi hawafahamu hali yao ya saratani, swala ambalo lina hujumu matibabu ya mapema. Wadau katika sekta ya afya katika kaunti ya Trans Nzoia anasema kwamba itakuwa bora zaidi iwapo serikali ya kaunti itafungua vituo vya kuwapima na kuwachunguza wakazi wa eneo hili ugonjwa wa saratani. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.